Hello, assalamu alaikum. Okay, ngoja tuendelee na episode nyingine ambayo itakuwa ni episode ya 4 katika series hii ya Git Fundamentals. Okay, kwa hiyo episode iliyopita tuliangalia what is Git na hapa tutaangalia namna ya kutumia command line. So kwenye command line kuna baadhi ya commands ambazo mtu inabidi uzijue kama vile pwd ambayo ina stand for print working directory au present working directory. Hii inatumika kuonyesha the current directory ambayo upo, na command ya pili ni cd ambayo ni change directory. Hii inatumika kuchange kutoka directory moja kwenda directory nyingine, lakini pia unaweza kutumia cd ku navigate back, kurudia ni katika directory ya nyuma, na cd hiyo hapo symbol ya lambda kuweza kwenda kwenye home. Lakini pia kuna ls ambayo ls inatumika ku list files in a directory. Kwa kwenye Windows mara nyingi wanapenda kutumia dir ambayo inatumika kwenye Windows, lakini pia kuna command ya mkdir ambayo inatumika ku create a new empty folder au inaenda ku make directory. Lakini pia kuna command ya touch ambayo touch inatumika kutengeneza new file. Okay, kuna command nyingi, lakini some specific command ambazo inabidi uzifahamu ni mifano ya hizo hapo nne ambazo nimetaja. So ku install Git kwenye Linux au kwa wanaotumia Linux, kwenye wanaotumia Debian kama Ubuntu kali wataandika command kwenye terminal zao sudo apt install Git, lakini wanaotumia hizi RPM kama Red Hat na Fedora wataandika sudo yum install Git. Kwa wanaotumia kwenye Windows, wanajaribu kuinstall kwenye Windows, kuna linki ambayo ipo, unaingia kwenye git -scm.com/download/win. Lakini wanaotumia Mac wanaweza kaingia kwenye linki ambao wanatoa tu ile /win, unaweka /mac. Okay, na wanaotumia wanaweza kutumia pia kitu kinaitwa brew kwenye terminal ya Mac ambayo utasema brew install Git. Okay, let's see some demos kwenye hii. So ukija kwenye hii site hapa utaona kuna nini, kuna linki ambayo inakuleta kwenye http, inakuleta kwenye https kuja hapo. So hii itakuleta kwenye download page ya ku download Git for Windows, ambapo uta click download here, au utakuja kwenye kuchagua hapa katika standalone version ambazo zipo. Kuna 32-bit kama unatumia 32-bit operating system kwenye Windows, na kuna 64 kama unatumia 64-bit. Kwa uta click hapo download. Lakini wanaotumia Mac just watakuja watachange hapa, baada ya kuweka win wataweka Mac na itawaleta kwenye Mac portal. Kwa wanaweza kaandika brew install Git kwenye terminal zao, au wakatumia sudo port install Git. Kwa hapo kuna option mbili ambazo wanaweza kutumia kwenye Mac. Sawa. Lakini kwa wanaotumia Linux, then wanaweza kaja kwenye Linux, mfano wake kama hii ni kali, wanaweza kufungua terminal, then wakaandika sudo apt-get install Git, na itabidi iwe install, lakini kwa sababu tayari nayo na niambia tayari Git kwamba ipo already in the newer version. Kwa kuangalia kama ipo utasema git -- version, kujua kama kuna Git version ngapi. Kwa utaona kuna Git version 2.35 ambayo ndio version ya Git ambayo ninaitumia. So kuna some specifics command ambazo inabidi uzifahamu kama vile hizi check version ya Git na some other commands ambazo tutaenda kuziangalia kwenye session ijayo. So kwa session hii naomba niishie hapo, na naomba
kusubiri session ijayo kwa ajili ya kuweza kufanya configuration ya Git, although kwamba tayari kuna some videos ambazo nishazitoa kuhusiana na kufanya configuration, lakini nitaonyesha na some basic configuration ambazo tunaweza tukazifanya. So naomba nishare hapo na thank you for watching this video.